unahitaji kuitazama maisha yako. Vingine vyote havina haja. Kwa sababu ukianza kuelewa hasa msingi ya jinsi life yako ilianza, basi unapata ujasiri ya kuishi mema yake. Sio hiyo nyimbo unaimba ya kwamba mimi ni zaidi ya mshindi. Hata kama utaimba zaidi ya mshindi miaka 10, lakini kama katika nafsi yako na katika roho yako unapinga imani, basi utakwenda wapi? Hiyo tabaki tu nyimbo kwa kinywa chako. Na utakuwa unakimbilia mtu apate kukusaidia. Ndio maana unakuta wengi wanapagawa sahihi. Kwa sababu anajaribu kwenda haombewe hapa, haombewe hapa, haombewe hapa, na haelewi na hata wale wanamuombea misingi yao iko namna gani. In the end of the day, umeaccumulate mapepo mengi tu. Paka unachanganikiwa. Afu unafika mahali unasema hata sitaki Mungu. Kumbe hata wale walikuwa na kuombea hawana matatizo. Haunge pagawa na hayo mapepo in the first place kama ungeelewa msingi ya wewe kuzaliwa mara ya pili. Nataka nikuambie ya kwamba hata shetani hana mamlaka ya kubadilisha kile Mungu alifanya maishani mwako, kama una uwezo kaiamini tu. Sasa hapo ndio nguvu za amani zinaanza. Hapo ndio uwezo wa baraka unaanza. Hapo ndio uwezo wa ushindi maishani mwako unaanza. Ninapoongea hapa usifikirie sielewi ya kwamba kuna maagenti wake hapa. Kila wakati tunapokusanyika na tuma wake, muende msikie watasema namna gani. Na sisi hatuna time na wao. Sasa hatujaitwa kwa ajili yao. Tumeitwa ili tuokoe nafsi zetu na tuifikishe mbinguni. Na hiyo ndo tunafanya hapa. Na tukiwa katika dunia hii, tukiwa katika dunia hii, tutakuhakikisha tuwaeleze ya kwamba sisi sio wa dunia hii, sisi ni wa mbinguni. Lakini by the time tuko hapa, mtajua tuko hapa. Sisi mtajua ya kwamba tuko hapa. Lakini tukiwa hapa dunia hii, kwa wengine wetu bado uko na 70 years ya kuwa dunia. Kwa wengine wetu uko na 40, wengine uko na 50. Ubarikiwa wewe umebaki na 10. Sababu hapa karibuni utakuwa umeondoka kwa hii stress. Lakini sikiliza. Mystery hiyo ya kuzaliwa mara ya pili ni kwa sababu namfikiri ndio maana adui wa maisha yako anafanya bidii sana akudistract. Ndio usifike katika ukweli huo. Sasa ukifikia ukweli huo na kueleza, hata shetani mwenyewe haweza kanyosha kidole juu ya maisha yako. Utakuwa unahangaika ukitembea, unahisi ni kama umebeba mizigo, unatafuta wale watakupumzisha. Na unajifariji kwa neno Yesu alisema, wote wenye mizigo na waje kwangu. Sasa wote wenye mizigo jamani, kila sande wewe unakujaka tu na mizigo. For the last 5 years katika wokovu wewe unakuwa tu na mizigo. Akisema wote wenye mizigo, Yesu mimi niko na yangu hapa. Na wewe haujawahi pumzisho kwa hiyo mizigo. Ni kama hau understand mafundisho yenyewe ya Yesu. Na nyumana siku moja ninasema, tatizo sana kubwa hata sio nyingi pia hasa mnaosikiliza. Tatizo nyingi ni sisi wahubiri, kwa sababu wengine wameingia katika hii kazi kuitwa. Kwa hiyo wanashindwa kukupa uwezo ya kutofautisha. Wakati Yesu, kwa sababu Yesu alipokuwa naongea, hakukuwa naongea na watu wote at the same time. Mafundisho yake mengine alikuwa naongea na wale wasioamini. Kwa hiyo kwa wale wanaoamini wanasikiliza tu, lakini sio yao. Na kuna wakati alikuwa naongea na wale wanaomwamini Mungu.
So kwa wale wanaomwamini Mungu watajua ya kwamba hapa anazungumza na sisi. Na ndio tatizo linatokea hapa. Nimeona watu wakiokoka hata 10 times. Na mimi nawaombea tu sala ya toba kwa sababu najua hajaelewa. Mungu msaidie huyu kwa sababu sasa nitafani paka aelewe. Akisikia siku tu ujumbe imemgusa. Unajua kuna ingine na kugusa mpaka unasikia umegusika. Mpaka unakaa unazaa. Ninahitaji kuokoka tena. Kwa sababu niliona ni kama siku kuokoka. Anaokoka tena. Unashindwa nini mbaya na huyu? Na anaokoka kile unasema nani anataka kuokoka? Ana ni kama mwingine ninakuweka naye kwa simu. Ye ananipigiaka after 2 weeks nimeshajua. Yani ikifika tu 14 days najua hapa sitafika 17. Kuna mtu ata. Na nikisema tu hivyo nasikia tu niangalia ndio huyo. Ninampokea. Hello pastor. Ya naka mambo mengi. Nataka uniombee sala ya toba. Nitafanya nini? Mimi ndio pastor kuombeana sala ya toba. Sina muombea tu sala ya toba. Kwa sababu haelewi ya kwamba haelewi. Haelewi ya kwamba kuna transformation inafanyika wakati mtu anafanya uamuzi huo. Katika ulimwengu wa roho. Wale wote wako katika ulimwengu huu wanaosimama kinyume na maisha yako wanaelewa ya kwamba huyu kashaondoka katika upande ile tunaweza kumfikia, hatuwezi tukamfikia tena. Lakini utajiuliza swali, mbona bado inakumbana na mimi? Ni wewe unajirudisha kwa kutoamini. Unashindwa kuamini hiyo. Na vitu vyote vya kiroho vinakwenda kulingana na jinsi unavyoamini. Wewe unafikiria wale wote wanakwenda kutafuta usaada ya kiroho. Ni nini napeleka? Si ni imani. Imani tu. Wewe unafikiria mtu akienda kwa mganga wa kienyeji, ni nini nampeleka? Ni imani. Waulize hata wengine mwa hapa mlikuwepo. Ukifika kwa mganga, wewe unaona karangi ya mashetani anakuwa. Si unaona katu anafanya? Shika, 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 shika. Anaangalia kibuyu. Na anakuambia tunakuchanja. Wewe unajiwaka kweli? Unaona tu mtu anampeana mkono. Ni nini nakufanya upeana mkono? Ni imani. Amekushtua kwanza ya kufeti. Na jinsi amefaa hivi. Unafika. Saa zingine hapo hakuna kitu ameona, hakuna kitu amesikia. Kuna waganga fake. Jinsi unaona kuna wahubiri fake, kuna waganga kafia fake. Siku moja nilipokea rafiki yangu kutoka Gabon. Ni mhubiri. Tulikuwa naye hapa Nairobi miaka ya 90s. Na alikaa kwangu. Na jamii yake. Akaenda zake. Afika Gabon akafungua kanisa lake hapo, akafungua makanisa mengine. Na anaendelea. Siku moja alialikwa bila kibali. Akaamua kuchangana. Akakaa sebuleni kupiga story. Katika hiyo story sasa ya kuongea sasa. Tunaongea vya wahubiri. Sasa sisi tulikuwa wahubiri. Tuwezi kuongea vya mashirika. Naongea vya wahubiri. Akaniambia, akaniuliza sasa nina kesi moja huko sijui utanisaidia. Sema kesi gani yote? Nasema jamaa alijifanya mganga wa kienyeji. Alijifanya, anasema fiki kabisa lakini amekula watu pesa. Anasema alifanya, yeye alikuwa anafanya kuchukua mitungi za maji. Pipa zile kubwa, anaweka maji. Alafu anatafuta zile, kuna vitu vinakuwa kama gunia hivi. Vinakuwa kikugusa hivi na washo.
Afu anaimwaga ndani ya hiyo maji. So wewe ukija kutibiwa na yeye atakuingiza ndani ya hiyo maji. Yaani kuingia ndani ya hiyo maji unaanza kusikia mwili na washa nasema ndio hiyo laana na mikosi natoka. Na anachomoa watu hela. Lakini sasa siku moja kaenda kuchomoa ile awachomoa watu. Mganga mwenzake imemshinda anafikiria huyu yuko sharp. Kumbe hata wajuaki jinsi vinaendelea. Anafikiria huyu amenishinda niende kwake nisaidie. Kumbe anajua nakula pesa ya mchawi ya ukweli. Sasa yeye ni mchawi wa fake. Afikampanda. Kawa nikawa mwazimu, nikawa ni mashetani kapanda. Sasa amekutana na mashetani rili. Ndio akakimbia kwa church. Akamuona pasta, akamwambia nataka kutubu. Sasa pasta mwenyewe vya mashetani haelewi. Anasema hii kesi ni nzito sana. Akaweka tu mikono akaomba, tutaonana. Nenda kwanza. So katika pita zake ndio akakutana na mimi anasema hii kesi nitaihandle namna gani. Anyway, tuache hiyo story. Lakini nataka kuonesha ni ya fake tu. Lakini kila nataka kusema nini? Wale wote walienda kwake na wakakuliwa hela. Walijua ni fake. Hawakujua. Na walirudi mwili na washa tu. Imani yao ikafikiria kwamba wametibiwa. Na wengine kwa sababu walikuwa naamini hivyo na wakapata pia majibu. Ndio wakasema haa. Nilipowashwa mwili kwa siku tatu. Siku ya nne ilifanyika. Yule ndio mganga mwenyewe. Kumbe fake. Jina la Bwana libarikiwe. Hawaelewi ya kwamba kile kilitendeka kwa maisha yao ilikuwa ni kwa sababu waliamini. Imani hiyo ikasababisha roho ziko katika ulimwengu wa roho zitende kazi. Ndio hivyo hivyo ndani ya Yesu Kristo. Kama una uwezo kumwamini tu itatendeka katika maisha yako. Na hapo ndio siriko uzaliwa mara. I wish utaelewa hii. Alafu mara tu inapofanyika ndio watu wengi wana maswali. Anasema wakati sikuwa nimeokoka life yangu haikuwa na vita hivi. Lakini tangu niokoke ni kama jehanamu yote ili break loose. Vita left, vita right, vita belle, vita. Hata sijui nitafanyaje. Ndio. Itakuwa hivyo mpaka siku taondoka dunia hapa. Hata kama hutaki kusikia nikikwambia, ninakwambia ukweli. Sitaki kukuficha ndio ufikirie kwamba hautakuwa na vita kwisha. Kama unataka hivyo enda Bombastic International Ministry. Watakupaka hiyo mafuta ya kuzubaa. Lakini reality ni ya kwamba vita hizo utakuwa nazo mpaka siku utanyakuliwa kwenda mbinguni. Zitakuwa zinakuzunguka tu. Lakini usiwe na wasiwasi. Wewe uko na mshindi aliyeshinda yote na utaishinda siku zote. Lakini unahitaji kujua tu ya kwamba ipo. Itakuja kwa form zote. Kwa form zote. Inaweza kuja kama persecution. Watu wana kuchukia tu, wana kupiga vita tu bila sababu. Na wewe unajiuliza nimewafanya nini? Haujawafanya kitu. Sio lazima wafanye kitu. Kwa sababu sio wao hasa wanakupiganisha. Kuna nguvu iko katika kampeni lazima ihakikishe ya kwamba ina win souls nyingi. Lazima itakupiganisha. Kwa nini? Kwa sababu umeingia katika kambi ingine. Hiyo ni reality ya ulimwengu wa roho. Na nyuma yake inatokea katika mwili. Unaweza kaingia tu. Haichagui mahali mpendwa. Haichagui mahali. Kama wewe ni wa Mungu, haichagui mahali. Iwe church, iwe kazini, iwe ofisini, iwe kwa biashara, iwe barabarani, popote pale. Utakutana tu na watu, wanakuchukia bila sababu. Wanakuangalia tu,
Anaona mikono yako. Anaangalia yake na akujui. Mbona yake ni mzuri sana. Anakuchukia. Hivyo tu kwa sababu mikono yako ni mizuri. Hivyo tu. Sasa unajiuliza nimemfanya nini? Akiangalia tu mikono, jana tamani mikono kama hiyo. Na yana. Sasa wewe uko naye. Hiyo tu basi imetosha. Kitu chochote utafanya sio sawa. Anakuangalia tu, yeye pua yake ni kama imegongwa kwa gari. Yako ni kama imechongwa namna hii. Anakaangalia tu kapa wakako. Yangu ni kama ngumi iligongwa. Na yake mchonga namna hii. Hivyo tu anaanza kukuchukia. Jina la Bwana libarikiwe. Na vita vyako vimeanza. Vita vyako vimeanza. Na unashangaa vinakuwa serious. Inaweze kaingia mpaka kwa ndoa yako. Unashindwa kuelewa misunderstanding imetoka wapi. Ukiongea kitu, mwenzako anakaa upande huo, anasikia ni kama unamdharau. Sasa sikiliza, sitaki madharau. Nilikuwa na sitaki madharau. Sasa unajiuliza imeanzaje? Hiyo yeye anasikia ni nyingine. Sio ile hasa wewe umesema. Na hiyo yote lazima ukabiliane nazo. Lazima utakabiliana nayo. Na usikimbie. Mwangalie jirani yako mwambie usikimbie chochote kile. Sasa unajua watu wengi wameokoka wanaomba Roho Mtakatifu awasaidie wakimbie. Mimi nataka nikueleze hivi. Roho Mtakatifu atakusaidia ukimbie kitu kimoja tu. Ni dhambi. Kwa sababu kuna zingine uwezo kasimama mbele yake hata kama umejazwa na Roho Mtakatifu. Kuna ingine kabisa imekuja namna hii, hata kama wewe uko na 55 years katika walk off na unanenaka kwa lugha 10 times a day, kuna ingine kisimama tu hivi, hauna choice, ni kuanza mbio. Na hapo Roho Mtakatifu lazima kusaidie uanze mbio. Kama sio hivyo utamkosea Mungu kinena kwa lugha. Shaka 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 sikutaka Yesu shaka la baba. Oh Yesu sikutaka, haleluya shaka la baba la baba. Na utabaki na magilti zako hapo. Jina la Bwana libarikiwe. Hapo Roho wa Mungu atakusaidia. Utakimbia. Lakini inaohusu kazi yako. Inaohusu biashara yako. Inaohusu ndoa yako. Inaohusu harusi yako. Inaohusu mipango yote ya maisha yako. Mpendwa, nataka nikueleze hauna sababu ya kukimbia. Kwa sababu wewe hauna shortcut katika njia hiyo. Lazima utapitia hivyo ndio utukufu wa Mungu ukae juu ya maisha yako. Na usianze kulia. Ninakuambia kama mtumishi wa Mungu. Mungu ninayemtumikia shahidi. Katika kizazi tunachokiishi, ukianza kulia kwa ajili ya shida yako, unamkwaza Mungu. Anakwazika kabisa. Kwa sababu wewe hauko supposed kulia. Kama kweli unajua kile Yesu alifanya msalabani. Hauko supposed kulia. Ni kama mfano una mtoto wako. Iwe ni kasichana au ni kijana. Wa miaka kama 3, 4, tuseme 5, 6. Tatu, nne, tano, sita. Iye kila kienda kucheza na friend zake, akanarudi tu, akanalia. Ni nini? Wamenichapa. Mama mjinga na yeye atasema, we, kwa nini umemchapa? Utamwambia mtoto wake kuchapa, na wewe kuchapa. Kabisa. Akikuchapa, si amekuchapa na mikono. Na wewe umrudishie na mikono hiyo. Suna mikono. Hiyo hiyo. Akigonga nda. Una mkudishia ndung. Na unajua katoto kako kata kusikia. Kanaenda hapo. Wanaanza kucheza. Wanaanza kucheza. Wanaanza kucheza. Aya, yule mwingine anamchapa ku. Na yeye anarudisha ku. Yule alimchapa. Hata rudilia. Kwa sababu akigonga hivi. Yeye anasikia uchungu. Na yeye anamgonga hivi. Anasikia uchungu. Anasikia.
Hapana, hapa ni amani sasa. Anatafuta amani. Na unaona wanaanza kucheza na amani. I wish ungelewa kile ninachosema. Ya kwamba Mungu mbinguni yule alituma mwanae, alikufa msalabani kwa ajili yako. Akakaa kaburini siku tatu. Siku ya tatu akafufuka. Ndio amalize mambo hayo yote na mashetani kwa ajili ya maisha yako. Wakati wewe unakaa kwa rumi yako unaanza kulia, unamuudhi Mungu. Wewe shetani anaanza kukuudhi, mkumbushe ya kwamba mimi umekosea anwani. Sio kwangu ulikuwa uje. Tafuta wengine. Mimi ni mwana wa Mungu. Na ninakueleza ondoa takataka yako mbele zangu kwa jina la Yesu Kristo. Kwa sababu iko real maisha ni mwako. Ni wewe tu ndio unaweza kuifanya yote kutokee. Ni wewe.